Mheshimiwa wetu naibu wa rais, Mheshimiwa William Ruto, Bishop wetu Bishop Ruto na Bishop Collins na bishops wengine walio hapa, viongozi wote wa kanisa, gavana wetu wa jimbo ya Uasin Gishu hii yetu, MCS wote na viongozi wote, familia ya mzee wetu Arap Kurgan na marafiki zetu wote wametoka kule mbali, kuanzia kule Mombasa, Nairobi na hii dunia yetu yote ya Kenya, mwenye wamekuja tusaidiane kusindikiza mzee wetu. Kwanza nataka niwasalimu katika jina la Yesu. Amjambo, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kila mtu aimue mikono, hata mnyaini kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Namfurahi. Your Excellency, yangu yatakuwa machache sana. Kwanza kwa niaba yangu na familia yangu, kwa niaba yangu na wanakapset kwa jumla wenye wajafika, kwa niaba yangu na marafiki wengi wenye wamekuja leo kuomboleza ama kusindikiza na kusherehekea mzee wetu William, mimi nataka niseme tumekuja kusema pole kwa watoto wa mzee na familia kwa jumla na kanisa na kila mtu mwenye amekuja hapa, kwa sababu mnajua wiki mbili iliyopita tulikuwa tumesimama hapa tukisindikiza gogo ama mama wetu, na leo tumerudi hapa kwa sababu baada ya hiyo siku mlitoka hapa hiyo jioni, mzee akasikia mwili sio mzuri, na wakati alipelekwa hospitali, hiyo ni siku ya Thursday, na siku ya Wednesday wiki inafuata akatuacha. Mimi nataka kwanza niseme shukrani kwa watoto wa mzee, kama vile nilikuwa nimesema wakati tulikuwa hapa, kwa sababu nyinyi mlichunga mama wenu, mkachunga baba wenu, lakini baada ya wiki moja mzee akatuacha, kwa sababu sijui kama ni mama alikuwa anawaambia hawezi aenda akakaa peke yake ama ni vipi, lakini nataka niseme tukubali ili tuwasindikishe kwa njia ya heshima, kwa njia ya kikanisa, kwa sababu mzee huyu ako na historia mzuri sana. Your Excellency, mimi nilipata kujua huyu mzee mwaka wa 2006 na 2007 nikaja hapa nikamtembelea hapa nyumbani, kwa sababu watoto wake ni marafiki yangu sana, na kuanzia siku hiyo huyu mzee amekuwa rafiki yangu sana wa karibu. Unajua watu wengi wanafanya urafiki na watu kwa umbali, lakini mimi nataka niseme huyu mzee alikuwa mzee wa karibu sana kwangu. Na wakati nilikuwa tunatafutia kura ule mama pepea simamu, nilikuja kwa huyu mzee na akaniitia wazee wengine hapa, na tukasaidiana na akakuwa rafiki yangu, na mimi sikuwa nimefikiria itafika wakati nitasimama, na nikakuja nikamjengea kanisa kama mara tatu mara nne wakati hiyo. So huyu mzee amekuwa rafiki yangu sana, lakini wakati alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, unajua wetu ni mzee, nataka usikie hii vizuri. Najua wakati mimi nilisimama kuomba kura eneo hili, watu wengi walikuwa na maswali, huyu mtu anatoka wapi, na maneno mengi, na wazee wengi hawakubaliana na mimi, lakini kama kuna wakati nilikuwa nahitaji huyu mzee sana kwa karibu, ni wakati nilikuwa naomba kura ya kwanza, na huyu mzee alisimama na mimi kabisa, akahakikisha kwamba amesimama kama baba yangu, kwa sababu mimi niko na baba wengi, niko na baba wengi, kwa sababu wakati nilikuja hii Kapseret nilifanya ushirikiano wa karibu sana na wazee, na huwa kila mwaka mimi niko na siku mbili ama siku tatu huwa natenga ya kutembelea wazee wa eneo hili, na nikawaleta wakawa karibu kwa marafiki yangu, na huyu mzee alisimama na mimi na akahakikisha kwamba wale wazee wengine walikuwa wanauliza maswali, huyu mtu anatoka wapi, yeye ndiye alikuwa anajibu. Na Your Excellency, mimi nimepoteza wazee marafiki zangu sana wa karibu,
tujuzi mwaka jana tulizika mzee Jeremia, mwaka jana pia tulizika mzee mwingine anaitwa Kitana. Ndio hii sasa nimekuja kusika huyu mzee. Hawa ni wazee walisimama kama wazazi wangu kwa karibu sana wakati nilikuwa na wahitaji. Ndio nisimamishe wenzangu waseme moja. Mimi nataka niseme kwa watoto wa mzee Kurgan, na nilikuwa nimeongea na Emmanuel na Bishop Sweet wako hapa. Huyu mzee alikuwa mzee wa amani, alikuwa anapenda watu, hakuwa anapenda kelele. Na hata mlisikia wakati akina Irene waliongea wakati mama alituacha, wakasema mama ndiye alikuwa anachapa, alafu mzee alikuwa anajaribu kuleta amani. Mimi nataka nikuambie Emmanuel na madada zako, kitu ya muhimu kwenu nyinyi ni mshirikiane na mshikane na mpendane. Hiyo ni kitu ya muhimu. Na nikaongezea nikakwambia Emmanuel, hata tukisimama hapa leo na hii shamba iko hapa na hii maneno yote iko hapa, nyinyi wote na Irene, nyinyi ni kama supporters, kwa sababu hii shamba ni ya huyu mzee, hii mali yote ni ya huyu mzee. Ni nyinyi mshirikiane, mkae na mpendane, na hiyo ndio muhimu, kwa sababu haina maana yote mtu kufanya kazi kama huyu mzee amejenga makanisa, amejenga marafiki, amewacha mali kidogo, alafu nyuma mgombani. Ile maneno ambayo umesema hapa, hiyo ndio maneno ya muhimu yenye itawajenga na itawapeleka na mtahakikisha kwamba mmechunga jina ya mzee Kurgan. Mamija mwanareki jaya mmeja mwuchale mchia mbiktuko jo yage wawu amuru kuhuna uwe hii uwe ikonya yage kipki mwingi chio bitishiklo paada nagao sirita mwogo agor nilani bimiu kitelelusi kia misi ya uwe mamija mwana mchia misi mjituguru njuro noktuguru mamija mwale kwejie kina mwa kinyala onge organiza onge organiza bicho amu jina patri ni kimiu chakanya wasika jita yenge anga kingi ni patri ya yenge ni nyumba sika ni jito amu jita na wendi organiza onge organiza akia so mwa wala yen aga so mwa ama uti kina mwa yu wale jape tu nga mwa yite yen lega siyasa amte ya kine malu wende nga lejito chumta ya kwa amte yu wisa mwa yu kia lele kuchin lega dunia yi kia som bishop agota same agota chini ikla uli kanise ta katoliki tenge ni mingi iti bing kanise aga kwa tayi chan bing kya miu uche mwche kwa kanise lakini nga kui wegi tiyo kwa iti kanise nyo nge ka pege pika wole tiyata wei kika parani otele saas pake kwa mwte kanise ata kwa bing kanise nyo kas chinda kaya kutinse kotebe ele tiyuna kwa dungu ta ugi ikan kotebe ele tiyuna Kutu kukasa kita nagaan, kukasa kia amtoa ikuna uunyole kwen, ikuna uinenge kwa itai, ikuna inenge kwa na Yesu asifiwe. So, oba kanisa bikin kwa suma kisa oma, kenja bikin kusikita suwisi kije, kisa oma kisa oma katrista, kina katrista nyosa kichokole nyu, nyawidigili, ima toa jibika kipikyo mamu, ikuwa sigan. Mina toka niseme ni meshukuru sana, kwa sababu ya wakati, na naona mfuwa inakuja, nataka nichukue nafasi hii nisimamishe marafiki, lakini kabla tunamisha marafiki, Bishop, kama vile tulisema na tukaagree na gavana wetu ya kwamba wakati ya mashishi atufanye siasa, hiyo nafikiri tulikubaliana, na naona Reverend Anasha kuja tayari ameniita akaniambia ukifanya kama last time mambo yatakuwa mzuri. Nataka kuhakikishie tutafanya namna hiyo, hakuna siasa wakati mnaniambia watu kama unataka kuongea siasa ukuja wakati ya rambe. So tulikuwa na siasa hapo wakati ya rambe wakaongea, so wana maneno leo. Lakini nataka tu nijulishe watu walio hapa, tuko na wakili wetu Terer, nimemwona hapa. Huyu Terer ni rafiki ya familia, na wakati ya rambe alitutumanishia pesa, na pia anaomba kiti kule kesesi, kiti chini. Niko na waziri Julius, waziri wetu wa fedha wa kaunti yetu, huyu anaitwa Julius Ruto, pia ni kama anaomba kitu kule Kesesi. Kaa chini na rafiki ya familia. Tuko na MCS wetu wasimame wote, alafu area MC akuja hapa. Hapo nyuma tuko na MC wa Simat, Kapsalet Simat Ward, anaitwa Maraswa, kaa chini.
tuko na nominated MCA wangu hapa anaitwa Misoi Kachini, alafu MCA nyumbani kuja hapa, alafu tuko na MCA bwana MCA ni wewe oh nominated na wengine kuje tusaidi ba tare mtu anakieto Kachini. Haya, kuja useme moja alafu tupeane. Asante sana mheshimiwa.